Mohamed Ali ni Mkenya mzalendo. Pili, je, Mkenya ndani ya Kenya anakubaliwa kuishi kokote na kufanya kazi kokote? Jawabu ni ndio. Kwa hivyo Mohamed Ali anakubaliwa kufanya kazi kokote. Labda hawanijui kimaisha yangu kwa sababu ya kazi niliyokuwa nikifanya. Kwa ufupi, Mohamed Ali ni mkazi wa Mombasa. Ameoa Mombasa katika mtaa wa Old Town Kibokoni, na yeye anaishi Bombolulu Estate. Nimejaliwa nimejenga nyumba yangu hapo, ni kazi ilinipeleka Nairobi. Mimi nilikuwa naishi Mtopanga, nilikuwa nimeishi tena Kisauni Sokoni, Majengo, Guraya. Hakuna mahali sijaishi Mombasa. Mimi niliwahi kuwa makanga hapa Mombasa, barabara ya Kingorani. Lakini sasa nataka kuingia kwenye siasa. Ndio yule ambaye nashindana naye ameona chombo anaweza tumia ni kusema mimi si mtu hapa. Leo mimi namuuliza, je, Raila Odinga ni mtu hapa? Hapana. Lakini wapwani watampigia kura. Leo mimi namuuliza, je, Uhuru Kenyatta ni mtu hapa? Hapana. Lakini wapwani watampigia. Mbona ikifika kwa Mohamed Ali ndio swala la mtu wa hapa linaletwa? Nitakwambia majibu yake. Moja, wanajua huyu kijana akipata kiti cha ubunge cha Nyali hatakubali dhulma, atasimama na haki. Wanajua huyu Mohamed Ali akiingia kuna mambo atakataa. Kama ni dhulma, mimi sitasimama na dhulma. Kama ni ukiukaji wa haki za binadamu, mimi sitasimama nayo. Kama ni wizi wa mali ya umma, mimi sitasimama nao. Wanajua nitapinga vitu hivi. Na wanajua Mohamed Ali anajua pesa za wananchi wao ndio wako nazo, na mimi nikiwa mbunge nitalazimisha hizo pesa zifikie wananchi. Msikubali tena akili ndogo kutawala akili kubwa. Hizi ni akili ndogo za kuleta propaganda ambazo hazisaidii. Lakini kila siku kibisha mlango wa mtu, oh, Mohamed Ali unajua si mtu hapa, haelewi shida za hapa. Kama kuna mtu anaelewa shida ya Wakenya ni Mohamed Ali, kwa sababu ametembea Kenya yote. Wengine wametoka Nyeri, wengine wametoka Kisumu kukuja kufanya kazi hapa na wanaishi hapa. Sasa kama wewe umetoka Kisumu ama wewe umetoka Nyeri, umejaliwa umepata kazi yako hapa, umeoa hapa, ujaliwe mtoto wako hapa. Sasa wewe mtoto wako ataambiwa si mtu hapa, ama wewe utaambiwa si mtu hapa wakati unataka nafasi katika serikali ama wakati unataka uongozi? Sasa hizi ndizo siasa wanaleta, na hizi siasa zimewakasirisha sana watu wengi, hususan watu wa bara, kwa sababu wanatengwa. Watu wa bara wanahisi wametengwa sana. Kila kitu wakitaka basari wanaambiwa nyinyi si watu wa hapa, kwa sababu kitambulisho imesema wamezaliwa mahali nyingine. Wakitaka kazi wanaambiwa nyinyi si watu wa hapa. Hivi sasa tunapozungumza Mombasa inapokota, wa bara wanahisi wametengwa, na watafanya maamuzi yao tarehe 8 kuhakikisha kwamba pia wao wanahusishwa katika serikali za kaunti. Kwa hivyo wanaposema Mohamed Ali si mtu hapa, kuna wengine wengi wanachemka. Sio mimi peke yangu. Na leo kama mimi naambiwa mimi si mtu hapa, na mimi ni Muislamu, na yule anayeniambia ni Muislamu wenzangu anasema mimi si mtu hapa. Je, kesho Mkikuyu akitaka uongozi? Je, kesho Mluya akitaka uongozi? Je, kesho Masai akitaka uongozi? Si watampiga?